Kama telefoni ya kabambi banaita smartphone, iya kidogo bataita nini? Ile ni ngwazuni. Kwa wanaita ngwazuni leo papa. Kama kodi ya Uganda ya kuita ni plus 56, Tanzania itakuwa plus 54. Alors, ile iPhone, ile i ya mwanzo, ile i inamaanisha nini? Hai kwa sime ni iPhone inaanza na i. Na I love you inaanza na i. So kwa maana sasa ile ia ma iPhone au kama I love you ile ia I love you. Mimi nauliza juu ya iPhone si uliza ya I love you. Nasema tu I love you sasa hata tuna iPhone. Yuko sambo. Wachiwe wacha wewe watoto ya mama tena jambo. Hii ni City Cobra toujours. Kisu mnajua tunawaletea tena ile ile misonye mnapendaga ya cheka na City Cobra. Alors leo tutachekea ndani ya soko. Leo tunaingia ndani ya soko ya Bukere. Centre ndani leo na City Cobra. Alors madame zimesema na kuambia kisu na kuwaka na bitsi ya kukua toujours connecté, ya kukua toujours pale mbele ya telefoni yako uko natufuata. Leo tena utufuate, leo tena ni mambo na cheka na City Cobra toujours mwa ile ile ideologia mbavunisation chekanisation avec le général Fox Kumaike na Tony le pro derrière la caméra. Tunakwambia tufuate ndani ya soko kama utaweza upate chekoloji na cheka na City Cobra. Tunakwambia tena leo ni ile ile moto ku moto, matata ni matata pen comme avec Chika na City Cobra toujours. On y va, Tony le pro. Jambo papa. Jambo sana. Habari yako? Salama. Kwa majina wanakuita? Ni Desire Zialiwa. Papa Desire Zialiwa, kwa muda tu kidogo tunaweza tuelezea lisolo ya Chaka na lisolo ya activity kisu napitikana kama hii soko yetu, tuendeleshe watoto mama vika tufuata wapate kuvitu. Bo soko, c'est vrai tu kumu soko tuko na churuza maboro yetu tu pole pole humu. Ila ba customer njoo yuko sabe wanapunguka kwanza krize hatui natokea wapi. Lakini kazi tunaichapa kama kawaida bila tatizo yoyote ile. Tuko na chunga ba customer ba vene balete madogo madogo na shi tupate ba ration. Ndio unasikia kisu vya naongelea kuhusu krize. Viko na chapa, iko na chapa hapa kaza na kuambia malgré que ni refugee hata ishi ki refuge na atangoa siku yake ya kwenda ku present. Lakini vyangu nitaka kuuliza tu 2-3 mo kama naweza ni permettre. Nitauliza kesho yangu ya kwanza. Kama kodi ya Uganda ni plus 256 ya Rwanda itakuwa bo, yawezekana inaweza kuwa plus 257 somewhere somewhere me haiko plus 257 bo, sijue sifahamie zaidi. Merci vieux, utatufuata nyuma kwa kipindi tutakurepondre kupitia ma réponse utapose. Niko natauliza nyingine vieux, kama telefoni ya kabambi banaita smartphone, iya kidogo bataita nini? Kama ile kabambi la touch wanaita smartphone, ya kidogo wataita nini? Ile ni ngwazuni. Ile wanaita ngwazuni sio papa. Alafu papa tunaona uko na customer tusikudelange endelee kwa activity tunasema tena merci. Kamera yetu ingaliki nazunguruka msoko kuonesha activity kiziko napatikana msoko ya Bukere. Hii ni soko na ndugu wapenzi na kuambia ni soko inawaka toujours. Na deux jours msoko mobimba, msemene mobimba. Ni deux jours na kwaka toujours mercredi na samedi. Ndio unaonaka matatanisation. Msoko leo nicheka na City Cobra tungaliki tutacheka paske mungaliki kwa nafanya introduction ya kukuonesha kisu maktiviti na pitikaragamu soko ya Bukere toujours. Wewe kwa salama. Unaongea Swahili? Asa tusimutie mutivi yetu. Mila nasikia haa tutafanya marketing mabora yake. Mekamera yetu ngaliki nazunguhuka. Nya chérie. Ndio. Mbona unapita? Sina makwa nikuulize Jimmy. Nyae. Niachi. Yes, unasikuna wewe unasema yuko visikia mkamera. Yuko sema yuko visikia mkamera. Wa tuko kali tunaiki tujue msoko tuko na mko na angalia watoto wa mama bifene mako siko napitikana. Na mimi msoko mko barabara donc cela veut dire que na magari na moto zinapitaka ndani. Na prevala puto kuna grabo da hapa mbele tu jambo gra. Jambo kaka. Ungaangalia kwa kamera, ungaangalia kwa kamera kuone bio. Kwa majina wanakuita nani? Jina wanaita Mikaele. Gra Mikaele dog, mimi naona kisiko kuboto maki kuna faa kazi ya boda. Mako na leta la mere maboro humu. Ikwe mafuta, ikwe tomate yote tunaleta humu. Sagrangu leo cheka na sisi kobra litembea msoko na kutana na wewe. Niko tuna track soko methodology. Nitauliza. Telefoni ya kabambi ile attach, banaita smartphone. Kisha ile mabuto bataita nini? Aka kidogo. Aka. Baneza ita nini? Mbona ni kesho kabisa ya si ni kesho na cheka na City Cobra. Ile akabame unaita smartphone sasa hii ya kidogo waba chi utaita eh. Iba taita ya sizania lakini sijue. Haujue. Sawa haina shida. Grangu unaenda niambia ile i
ile ai yako iPhone na maanisha nini? Mbona ni makesio tia nguvu tu? Haiko za nguvu. iPhone. Kisha kule iPhone natosha ile i itakuwa phone. Kisha ile i ile tu i yako iPhone. Hii iPhone inamaanisha nini? Sasa sijui kama inamaanisha nini. Unajua kama inamaanisha nini? Sasa haina shida. Ingine kesio ya mwisho grangu. Kama kodi ya Uganda ya kuita ni plus 56, ndio vile. Ya Tanzania itakuwa plus desa seka 4 plus 54 huko sir. Niko sir na kitu mina sawa mefika ngana kwambia ke kodi ya Tanzania plus desa 54 lord ground mnaweza penda kwa kamera yetu salimia watu wawili watatu walikuwa wanatufuata. Ya kwanza mimi nasalimia mamangu mama. Ya pili mimi nasalimia wana soko yote na wasalimia wote. Wachuruzi mzuri na amani hapa Chaga kabisa, kuna kukokotana au ugomvi. Hapa kuna amani, kila kitu tunaendelea mzuri sana. Grabo na nasalimia nyie wote na bambia la mere na bavire mko na uzisha au muuzishe bia, hakuna fuya, hakuna amani, donc cela veut dire que kila kitu iko steady. Haiko vile gra. Kazi njema, tunafurahi kukua na sie kabisa. Yagwan. Wanisha bambia na mame, bambia watuzisha mafuta, babichi na bichi. Jambo mama. Uko bien? Na kaza. Nilete kamera yangu kwako. Jua nini? Tonile premier anaogopa kamera, tupite tu tuzunguruke tauliza wengine. Tujuu tuko naendelesha ideoloji musoko ya Bukere Centrale, Bukere Capitale. Niko na dada Yesu, yale la munkia kusoko Senker, avant kila moto. Jambo. Jambo. Ni hai dadangu. Bien. Uwe njiwa naitaa nani? Jinangu Carmel. Carmel. Najua mana Carmel? Carmel ni mulima Elia lenda umbea. Merci, nita kurepondre vile vile tu la kusha nitangulia. So leo ni City Cobra, na mena nako na smartphone. Sasa nita uliza hivi dadangu, da Carmel, wewe nisikie dangani. Da Carmel, kama ile telefoni huko nao wanaita smartphone, si ndio vile? Kisha hii yangu wataita nini ya mabuto? Nguvu za giza. Merci, sita repondre tena, nakwambia se kama yangu ni nguvu za giza. Merci, deuxième question. Niko anataka uliza hivi dadangu. Ile ai ya ku ifanye iPhone, ile ai inamaanisha nini? Ai ya yulu. Ya yulu. Maana iPhone telefoni na kwa yulu. Kweli? Kweli. Dadangu telefoni yako ni original? Sana. Ni original. Iko na mode avion? Iko. Tuna kwa tia kwa mode avion. Kisha tu pe hivi tu nikaita bakilia muhewa, ni bwana wako telefoni ni original. Haitabakilia. Haitabakilia. Sasa niko natauliza dadangu, kwa tulikuwa animation kama kodi ya Uganda ni plus 56. 2056. Ya Rwanda itakuwa? Ya Rwanda. Ya Rwanda inapashwa kuwa na asili. Au jue. Kisha ya Tanzania, sinajua kwa sema Swahili. Ya Tanzania ni desa. Ya Tanzania ni desa 47. Kwa ya Tanzania ni desa seka. Desa kumbia? 43. Anakwambia ni desa 43. Sako. Atuna nchekesha Carmel. Ya mimi mbisi ona angalia bien. Kama ni bliss desa basi tu basi tusikie. Kama ni bliss desa 43. Una sababu kama Kongo ndio bliss desa 43. Aone kona revenge kwa timi. Alafu da Carmel, mimi napenda tu salimia watu wawili watatu walikuwa watufuata saa hii kupitia City Cobra. Jambo ka. Jambo ka Tony. Nasalimia Tony tu ndio mwanajua. Alor Carmel, unaona kuna smartphone. Leo magharibi unaingia tu kukoneksio kwa YouTube yako pale, unaandika City Cobra TV utapata emission, utajiona ku kwenye vilipitikana leo, lakini unachamba telefoni yangu ni nguvu za giza haiko bia. Alafu tunaki nazungurusha kamera, tunatembea tujuu mkata emission. Tuko tujuu msoko, tuko natembea na hapa tulitembelea kwa taba mama. Naona mera yangu iko naozesha ma every. Sitongea tu, acha mere peke aje presenter na presenter ma marchandise nyema watoto wanao wengi watufuata. Travers monde entier, unaweza fata commands ya makayabu na kukutana Australia kupitia mama. Haiko vile. Jambo mama. Jambo sana. Kwa majina wanakuita? Kwa majina wananiita Zainabu Anyele. Mama Zainabu Anyena, alors mama mbele tukuulize kwa makeso yetu acheka na City Cobra, ningelipenda uongelee biashara kwa 10 minutes, 3 minutes. Niko na babosi yangu. Bakongo bashenda poto. Unajua kwa Bakongo tuna makayabu me. Niko natafuta nyo mfumbo, mesio ni mfumbo. Mepeta tani li soluma 10 minutes, Bakongo bakusantire bafema commands.
bonjour bande konabiso la pesi bino mbote ba place nyoso bozali ah tote ka biloko nyoso bambisi ba makayabo bo mona hein ah biloko nyoso ezali tozala bande konabiso a mibale loko nyoso ezali tola bambisi amike mike ba makayabo bozo tala mewa tozande na mboka mosusu bolobi nini na pesi bino mbote wa mama lobi ke partout biska boza soke wa mbezo makayabo embarquement Ache na emballage France est comme Portugal est comme Chine est comme sika nyoso kozala ozaka na besoin ya kobeta numéro allo City Cobra allo to ya mio to comme ici alors maman allo to kona tembea na ideologie ya cheka na City Cobra nilitauliza tu mamangu uko na telefone ya kabambi ile ma WhatsApp ya manini ma Facebook sina hauna maana tunaruka ile kesho nitauliza mamangu kama code ya Uganda ni plus 256 ya Congo itakuwa aye ya Kongo pale ya Kongo iko mina inanipita kidogo napita unaweza kumbuka ya pei gani ah inanipita kwanza na hapa alikuwa mu vitu vya mingi nitakuuliza basi mamangu ule mtu mwenye basi mama basha kuambia deja nitauliza sengine kesho kuu yako wewe peke mamangu mtu gani maliona alitaka ideolojia ya kusonga bugali mwenyele ta ideolojia ya kusonga bugali mwenyele ileta ideolojia ya kusonga bugali iko mtu wa Sud Kivu wabeke wabukavu kabila gani banyabungo murega hapana banyabungo ni banyabongo mushi Samien n'est pas cette différence, l'idéologie chez la City Cobra. La différence est entre Munyabungo na Mushi. Munyabungo, Muzungu njo alilete le neno a Munyabungo, make mwenye bongo. Akapenda tukanishe bashi. Lakini Mushi origine eko Mushi, Mushi. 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 Toujours na ta make vale banakuwa partout au monde. Alors maman la kwambia se différence est entre Munyabungo na Mushi. Muzungu njo malajole différence parce que Munyabungo ase ni mtu wa bongo. Unakosa Mushi na Munande hama. Make lako mungine. Selo mama kama na. Donc cela veut dire que kosa wale watu mbili, Mushi na Munande, kimbie le mungine. Make na sayo Australia kuko ba Mushi na Banande. Pale tu, Ulaya yote gisu na ijua. Na bazungu bashaba yo. Salimia basi basi bali ba Mushi na Banande bebiko fasi. Bena wiru, myazi inyu. Muzibu ire. Wananda munayo mwa masiba itwa tuno wane Merci les gars de loger chez la City Cobra toujours avec maman Zenabo tuko na pita toujours maman tunarudia mudoloji ya kubonesha la vie hapa chaka a travers chez la City Cobra tulibambia yako tuko cheka na tutabonesha vie enye tunamene hapa kwetu kupale tunazungulisha tu mamere La charité bien ordonnée, bibi yangu mie peke tate yangu ye moko iko na peke wadisha maboro Tusimudelanje kona kula kwa mwinzi Yata unge anjo kifulero, apre tunenelesha kamera tuko na zunguruka tujua Chaka tutiye Buloko nyoso zana chaka Tala gaya rambis Chaka neti na poto Tuzoli abinye Na efoka toke poto Pese yote tika lea nilelefo Chaka na City Cobra TVO City Cobra TV TVO City Cobra TV We'll be right back.
au centre ya soko, je suis au milieu du marché, marché toi ko na jina marché toi nitaka soko ya Bukere central. Na waka tuna deux jours mo semaine, donc batu nakulaka mo Bukere mercredi na samedi. Idéologie toujours ya ba réfugié chaka. Alors niko na grand frère Ninitina mini fait introduction aka chepe ka je présenter jambo grand. Yo jambo gaga. Kwa majina banakuita? Oh, okay, badu wa mingi wanjua ni ita drugs boy, cause mina faka TikTok, but jina angu ya kweli njua Arnold. Yee, kwa majina ya kweli wana mwita Arnold, mina mwita ka Schwarzenegger, pasi konona tu forum yake di. Le premier, mchaka, nani, ye moya. Alor grangu, ini kamera cheka na City Cobra, na nikona tembea na ideolojia cheka na City Cobra, mkadra atura kesio, nikona pena nikupoze tu mwa ideolojia soko ya dejur. Batu okay, wataishia. No ala, go ahead, go ahead, no ala. Première question, grand, c'est quoi la smartphone? Of course, Nigo Nayo. Tu y en? Compétition ma téléphone dit. Comment y a une smartphone? Il y a un bataille nini. Donc question, première question, comment y a une smartphone? Il y a un bouton bataille nini. Ah, il y a une attache. D'ailleurs, il y a un bouton ni tololilo, vas-y, na c'est moi. Tololilo, t'es là, non? Ni tololilo to akuna vya kunywa kusema. Maka yangu tololilo. Yeah. Merci na nalia tololilo. Merci deuxième question grand. iPhone. Unasikia iPhone. Ile i ya kwanza ile i inamaanisha nini? Sina njoo yuko na iPhone. Njoo ile. I ya kwanza unasema iPhone. Tunasema kwa telefoni yako ni iPhone grand. Telefoni yangu haiko iPhone ni Samsung. Usha change. Sijana niko na iPhone. Unayashia masimu ni kushange change ma system bongo. System. Sasa alors ile i ya iPhone inamaanisha nini? Eh? Nene, ai ya ku iPhone. Eh, mama Ngwa nikumbuki. Wakati yote. Ngwa nikumbuki. Ai ya ku iPhone. Ha. Problem oga no. No. That's not big problem. Big wala. No wala Pro Max abi. Ile na ngia deja ku Nigeria. Ile iPhone. Oga. No. Ah, that's a big question. Change later question. Sasa tunaenda. Kama code téléphonique ya Uganda ni plus 256. Unisikie bien, kama code ya Uganda plus 256 ya Tanzania itakuwa plus combien? Ah, kama ya Uganda inakuwa plus 256 ya Tanzania, ah basi ile ni shida kidogo sana. Tatua basi hayo nikiongeza ya Tanzania nasema itakuwa plus 243 kisha ya Kongo inakuwa plus 257. Merci kwa Granonde. Yana kwa mia njo ya Kongo ni plus 257 ya Tanzania ni plus 243. Basi niseme hai. Sinjo vile ongo. Cameraman yako njo vile. Tena anauliza cameraman usikie. Cameraman yako njo vile. Sinjo vile ona watu wote kwa jua pana. Njo vile. Na wewe njo vile. Alors Gran Arnolde. Bana kukatala. Naweza pena usalimie watu batatu baine batano na uko unapana. Kisi wanaweza kupata ku TikTok yako. Na niko unapana. Bo. En fait mimi siko yake na watu ndasalimia nani? Anyway, nani mwananipala? Nani ananipa kuzake? Nikusalimie wewe nani? Mimi nakula kama maisha yangu, mimi najitumikia, karani anitumikisha. Eh, abege. God forbid this wallah. Sitasalimia mtu. Okay. Mimi ndio Drugs Boy, kila mtu ananijua bona, niko kwa City Cobra TV actually. So, hii TV ni TV yetu sio wote watoto wa chaka. Isikwe juu. Unaona wengine wanajaji fani na ula. Una lare uko ulaya na kushinda. Unaona njo vile. Mimi siangaikie mtu. Tena mimi ndio Drugs Boy. Omo nitafute ku TikTok utanipata. Ya ngaikie mtu na hizi salimia mtu jua kuna mwana mwangaje parce que il est patron de soi-même. Anajikulisha, anajivalisha na anaji. Yeye peke anajidimiti na yeye peke. Jambo gra. Sawa. Kwa majina wanakuita? Oh, naitwa Chance. Wanakuita Chance Bahati Lucky. Alors grand Chance Bahati Lucky na kukutana msoko. Naona unazisha maboro. Hapana, nataka tutembea just. Maka wewe unao kwa ngine wa kutembelea, hakuna ni msoko tu. Kwa promenade kama mimi niona ngalaba tu wana usiozisha. Kwa nyumba msoko mnakuwa kila eh. Sasa mkadre tu ideolojia cheka na City Cobra Chance. Nitaka kuuliza. Uko na smartphone? Yes, niona. Naweza penda uoneshe tu. Merci ndio ningo natafuta sanjo hivi. Wachiwe. So grand ile ni smartphone, ile yako ni smartphone. Sasa hii yangu unaweza ita nini? Ni small phone. Ah. Bali yako yangu ni smartphone, yako ni small phone. Small. Why do you call it small? Ah, pale tunaanza fika mbali. Ni apata pe usa torche kama meme unaona. Eti boy, boy pata utu jina. Ah, njoo ni ya kidogo. Aita small phone. Yes. Merci grand, mimi naona utosha telefoni iko na grief moi ya danger.
Ndio kesi yangu ya pili. Muidoloji wa bachi, bachi wa watoto wa chaka watuachi. Alors ile iPhone, ile i ya mwanzo, ile i inamaanisha nini? So ile i na mbo ni haiko aseme ni iPhone tunaanza na i. Na I love you tunaanza na i. So kina maana sana ile i ya ma iPhone mako tamana I love you na ile i ya I love you. Mimi sasa nauliza juu ya iPhone si uliza ya I love you. Nasema tu I love you sasa tuna iPhone. Yuko sambo. Ile i pale ewa. Jina mingi ba ishara viko banani ba irenge viko sasa mama baki ile tu ni ma ii tu zinaenda vile tu. Unaenda tu kadra i. Tuna makati ya ionize. Ni danger. Sasa gramu nitauliza tuko mu Uganda. Please desa 56 Uganda unanipata ndani. Sasa ya Rwanda itakuwa ngapi? Please desa 56 ya Uganda. Ya Rwanda itakuwa jukongo ni kodi ya mboka please desa 43. Mesema utatupata bien mwemisho kumwisho tu. Kongo ni please desa 43, Uganda ni please desa 56. Make Rwanda itakuwa ma please 3 sapa. Mako li multiplier kafa i plus i na tosha donc Congo plus Uganda na tosha Rwanda. Merci gracias à modologie yako ya multiplier pays mbili ju pate ngine pays mais haiko bien mais apende salimia batu bawili batatu boka tufata saa à travers idéologie ya city cobra toujours na cheka. Ah na nasalimia sina mtu na wewe ni vile bo nasalimia Natasha Justin. Ah iko Norway ya na bo city cobra big up bro. Tunaendelea vile. Mimi mimi niko na madame, comprendre? Una madame? Niko na madame kwa USA, wanamuita Rosa, mama na Rosalie. Iko pale, mama yake na watoto. My future wife. Ona mama watoto, acha mimi mu décrire. Grag si kwa hapa na kugotwa bya danger. Na nalotaka nkulere juu yako. Salitasio zako zikufikie na mapisi na malofu tungaki naendelesha ideolojia cheka na city cobra. Sasa tuko naendelesha tu grang. Tunafurahi kutupatia wakati. Lakini dunia malipichaka ifata ambejo ani ni dunia kwa mviringo ni Mungu yeye peke. Alafu tunaki naendelesha ideology, tunaki nazunguruka. Jambo badada Yesu. Amani abone wewe nani? Iwe na mie pia. Tunaendelesha ideology toujours. Tenez le pro. Tambola na mokili omona makambo tembea mu dunia one maneno na sisi tunatembea na City Cobra TV tunaleta cheka na City Cobra masoko ya Bukere. Niko na grand frère yangu hapa atajieleza yeye peke mu quelques minutes. Jambo grand. Jambo sana. Kwa majina wanakuita? Kwa majina wanaita Saddam Hussein. Saddam, na Saddam mbele tuanze kuuliza mahali solo concernant cheka na City Cobra donc mwidolojie ningependa kwa naongelee kwa business yako hapa hivi juu. On sait jamais. Una comprendre les idéologies qui sont en kalaka tu comme ça que kila mtu mwana kusuivre asuivre idéologie qui sont na servivre mu chaka na tunaendelea cheka na City Cobra. Pangizi nimekuja angalia life ya chaka na nimekuja jikuta shwa jene tunapoteza sana ma talents na tunakuja angalia atupate kitu mwa hiyo. So shauri yenye nitashauria wenzangu wa jene inaombaka ku mix life, unaangalia kwenye huko kama ufaulu, unaangalia na kwingine kama unaweza faulu. So kukifupi mie hii kazi ya viatu kabisa, Mungu anaendelea kubariki kidogo kidogo na kutokana na ngizi niko na ujisha. Mimi naweza sema Mungu ananisaidia kidogo, iko naingia sana pale ndasema wajene kabisa, wajene Bukere ewa banajifunga sana mbitu ya swaga sana. So tujikaze na tujitahidi, tuwe serious na kazi, tuwe serious na bulo juu penye natuweka hapa sana ni kazi, ni biashara. Pasipo kazi wengine wajene watakuwa wa mwizi sana. Ni kweli gram, nasikia grasa Saddam Hussein anasema konseba jene ya mchaka. Mimi napenda jene mbimba ya mdunia mbimba mwenika watusikia sai atraver cheka na City Cobra vi ifo kupima vi ni kutry vi ni kupiganisha forsa vile gram iko napiganisha kusirvirwe muvi ya chaka. Alor tunengia mwetape yetu siku ya chekoloji. Alor gram Hussein, Saddam Hussein sinjo vile mina nungu na smartphone sinjo vile apremer kesyo yangu. Kama hii telefoni yako ni smartphone, hii yangu mia mabutu utaita nini? Ile? Bo, no, zote ni matelefoni. Sa yako ni smart, na yangu ni hii, utaita nini? Bo,
Ça dépend de la marque. Ça. Yango ni Samsung, yako siyo kan marque. Ah bana, ouais, osikie question bien. Hii yako ya kabambi wewe, wanaita smartphone. Sasa hii yangu mia kidogo, wataita nini? Nilikuwa nauliza. Ile hii yako iPhone inamaanisha nini? Hii vitano, ati nini? Hii yako iPhone. C'est vrai. Kiukweli sezi jua pale. Bon, aina shida, aina souci. Tu ka tap mike kwa ile unakatika na kueduka, donc cela veut dire que Bronio. Alors, troisième question, niko natauliza grand. Kama code ya Uganda kwenye tuko sasa hii ni +256. Ya Tanzania itakuwa plus combien? Ya Tanzania. Ya Tanzania na kwaka. Kidogo nimesahau ila ninaijua lakini nimesahau. Sawa, tunakupunguzia charge. Turudie, tuende kupale. Tuko deja Muganda. Muganda ni plus 256 na kuivia siri. Kisha ya kupale itakuwa ngapi Kongo? Ya Kongo. Kongo mara ni kupale. Kiukweli mie niko mtoto wa Uganda. Juu nimekuya Uganda niko mdogo sana. Nimekuya niko asenka. Yo, vile ya Kongo kubijuwaka. Lakini ya ina shida. Grasa damu, seneza pendo salimi batu wilikuwa tufata sayi, bawili batatu. Na dunia indele mzuri. Nashukuru tena na kwa salamu na salamu. Na salimu kwanza mkubwa wangu kwanza. Fox. Na salimu tena mheshimiwa na salimu Abu na salimu tena na Alvin na salimu tena na Brown na salimu tena na James na salimu tena na Soja. Hao ni watu wangu sana wa karibu na ni wakubwa wangu wenyewe mimi na wakubaliaka. Ilikuwa salamu ya Gra Huseni ibafikie nyie wote wenye anabawazia batu ni bamingi banakutana nabo batu ni bamingi banakuwa nabo lakini nyie wenye anasalimia salamu zibafikie na muendeleshe kumpa mashauri kuji ajiretrouve movie ya chaka mpaka siku Mungu atapendaka amtoshe movie ya chaka mpeleke movie ya potoloji. Shukrani tena sana na bakasoma wakete na batro. Merci merci. C'était ça, tulikuwa musoko ya Bukere, Bukere Central, Bukere Capital ya Chaka avec Chaka na City Cobra. Ni hapa ndio tunapunguzia emission yetu ya leo. Big up kwa wewe, merci na shukurani zangu zikufikia wewe mwenye ulikuwa pale kwa telefoni yako, toujours branché kutufuata na kila siku. Alors bila bisikubakilia wewe peke, share na mwenzako naye subscribe, ambia naye ya comments, ambia naye ya like ya kutupate tena kuzidi na atie pale kwa notification kila siku akona tupata kupitia vipindi vyetu vya Chaka na City Cobra. Pose zilikuwa 3 questions. La première question ilikuwa ya kujua telefoni ya kidogo ya mabuton na telefoni ya kabambi ya smartphone. Telefoni ya kidogo ya mabuton mu français banaita telefoni numérique na mu anglais banaita phone multimedia. Donc iko na multimedia mu français. Deuxième question ilikuwa ya kujua ile i na kuwaka ku iPhone juu ifani iPhone ile i ina signifie individual internet inspire instruct na ingine inaendelea. Alors tulikuwa nauliza ma code za telefoniki za mapei, niliuliza DPI, niliuliza Tanzania na nikauliza na Rwanda. Ya code ya Rwanda iko plus 250, mtoto wa mama mko na tusikia fast yote. Code ya Rwanda ni 250 na code ya Tanzania inakuwa kwa plus 255. Usisahau tena mkicho na tunakwambia courage tena kukua na tufuata na kutupenda sana na kushare ma emission zetu kwa watu wengine na wako na tupata na chie City Cobra TV tutaendelea toujours ba partie bitu bia bien. Big up à toi mon boss, le patron des patrons, boss yake na boss yangu. Le chef suprême toute autorité vient de dire na kwenye huko big up. Salamu zangu zikufikie tena na respect zangu zikufikie Jobless Strong le directeur. Shukrani zangu na support zangu na byangu byote bya bien bikufikie wote ni le promo code derrière les caméras. Mwenye kwa tupatia ma image ya bien, ni watupatia kila kitu ya bien kupitia ma kamera zako zote zenye watumikishaka a travers émission ya Chaka na City Cobra. Na mimi nabambia nyie wote mnatupendaka na mnatuchukiaka, lakini mko bafani yetu. Big up avu, msendelee na msichoke kutufuata a travers City Cobra TV. City Cobra TV.